Babangu alikuwa mtu wa kuchuna chai pale Kericho. Ndiyo kwa maana vitu zilikuwa zinafanywa, mimi siwezi elezwa. Mimi nimefanya kasi mingi kwa ipati ya ODM. Ni vitu watu watakisikia watasanga. Na ile faida ambayo nilipata ni kupigwa. Wakati nilituitwa mkutano, baada ya dakika kidogo, nasikia Ruaraka hakuna nomination. Na mimi nimekampen Ruaraka for a lot of years. Nimekampen Ruaraka kwa mwaka mbili, nikitaka kiti ya bunge. Na mimi namwambia baba wetu Raila Amolo Odinga, mimi ni kijana wako, na mimi ni kijana ambayo nimekupenda sana. Na nimekufanyia ile kasi ambayo inafaa. Batu wale ambayo wamekusunguka baba wetu, jiadari nao. Because in Nairobi, tukiangalia sisi wale ambayo wamedhulumiwa kama chama cha ODM. Mimi nikiona vijana, naona vijana wawili kwa ODM peke yake. Na ni ile Babu Owino na Jalango, wale ambayo wamepigana chansi yao. Na sisi pia kama vijana ambayo wa Nairobi, hatutawacha pati yetu yende. Tutatafuta chansi yetu, na wale ambayo wamekusumbuka, wale wanakudanganya baba, tafadhali tutadeal nao paka to make sure wewe kama baba umepata kiti cha president wa Republic of Kenya. But ile ingine, baba, ita watoto wako au watoto wako wanalia hapo, kana uchini, ongea nao. Hao watoto wanakupenda, but wakikupatia wakati ni kutusiwa. Kama mimi niliona tu lori ya mapolisi wakija kwangu na watu wakashikwa, na sitaogopa. Because hata ile pesa nimetumia, ule baba angu alikuwa na chuna chai pale, hajawahi kuwa na hiyo pesa kwa maisha yake. But na sitaogopa mambo ya pesa. Hiyo pesa nilizaliwa na nitaipata. Sasa ile kitu naomba baba wetu na president wetu Uhuru Muigai Kenyatta, tafuteni vijana wetu, tukae chini, tafuta wa mama wetu, tuonge tupange Nairobi. Because Nairobi hatuelewi mali vile kunaenda.